Kongamano la siku mbili la Africa Forward Summit limeanza rasmi Nairobi, ambapo Rais William Ruto na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ndio wenyeji wa washa hiyo inayovutia marais wa mataifa mbalimbali kote ulimwenguni. Aidha, wakuu wa kibiashara na zaidi ya wajumbe 4,000 wanahudhuria kongamano hilo, madhumuni yakiwa ni kutathmini mahusiano, mikakati iliyopigwa na jinsi ya kuboresha uchumi na sera za kisiasa. Mwanahabari mwandamizi Duncan Haemba amekuwa akifuatilia matukio kwenye washa hiyo ya siku mbili, na sasa tunaungana naye mbashara atupashe yepi ya hivi punde. Haemba, hujambo na karibu. Ruga, mambo ni mengi hapa jijini Nairobi, barani Afrika. Macho yote yameelekezwa jiji la Nairobi, jiji kuu la Kenya, hapa Nairobi. Mambo yamekuwa mengi tangu asubuhi. Marais wanazunguka katika vikao mbalimbali. Cha msingi ni kwamba mida saa 3:30 hadi saa 4:30 hivi Rais William Ruto ambaye ndo mwenyeji na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron walikuwa hapa katika ukumbi wa taifa, katika ile hali ya kuanzisha rasmi ngoma hii ambayo kilele ni hapo kesho. Iwapo unafuatilia mambo ya kandanda, ni kana kwamba leo ni first half, dakika za kwanza 45 katika mechi. Kipindi cha lala salama itakuwa ni hapo kesho, ambako mengi zaidi yatakuwa nafanyika katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa wa Kenyatta, yani KICC. Ili haraka tu kukujulisha yale ambayo yamekuwa kijiri, ni kwamba nilivyokudokezea ni kwamba saa 3 marais hao walikuwa katika ukumbi wa taifa, wakaweza kuelezea tu kwa kina ama kuweza kuzungumza na vijana kuhusiana na masuala yalivyo. Siku ya leo mengi ambayo yanaangaziwa ni masuala ya kibiashara na teknolojia na uvumbuzi. Kesho itakuwa ni kikao kikuu cha marais ambao watakuwa wamefika kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika, yakisiwa kwamba zaidi ya 30 hivi wataweza kufika hapa Nairobi. Kutakuwa na mazungumzo mengi. Kumbuka mataifa ni 54, wale ambao wanatarajiwa ni zaidi ya 30. Tutaweza kujua mbivu na mbichi kesho ni nani atakuwa ameweza kutua jijini Nairobi. Kwa kongamano ambalo tulimeweza kukamilika baada ya Rais William Ruto na mwenzake Emmanuel Macron kuweza kumaliza shughuli hapo majira ya saa 5, Rais Ruto aliweza kuelekea katika Umoja wa Mataifa kule Gigiri kwa kikao na msemaji ama katibu mkuu wa UN Antonio Guterres. Naye mwenzake wa Ufaransa aliweza kusalia hapa kwa masuala ya kitamaduni na tasnia za masuala, yani cultural and industrial, ambako wamekuwa naangalia tu mambo ya mataifa haya mawili, bara hili na taifa hilo. Kwa maneno yake mwenyewe, Rais wa Ufaransa amesema kwamba ni kwa nini anahimiza ama anaongoza anaunga mkono kongamano hili, ni kwamba yeye ni anaamini ndoto ya umoja wa Afrika na maendeleo ya Afrika, na kile ambacho amesema ni kwamba katika taifa lake 100% ya raia wake ni wa taifa hilo, na vile vile anakubali kwamba 100% ya vyanzo vyao au pengine unaweza sema vitovu vyao ni bara la Afrika. Kwa hivyo anasema Ufaransa na Afrika ni ndugu wa moja, na ndio maana anaunga mkono muungano huu, na ndio maana anaunga mkono ndoto hii ya Afrika kuweza kujikwamua na kuweza kuangalia mbele itaweza kujisimamia vipi. Bara la Afrika lina mengi zaidi ambayo yamekuwa kizungumziwa. Saa 8 tutakuwa tunazungumzia masuala ya spoti, lakini kwa hivi sasa mengi ambayo yameweza kujiri ni kwamba shughuli kadha zimeweza kufanyika. Nitaweza kuhojiana naye John Amimo kutoka shirika la Afrika aweze tu kutudokezea mawili matatu kufikia sasa, umuhimu ambao umeweza kuona kongamano hili ambalo ni la kihistoria, kwa mara ya kwanza linafanyika katika mataifa taifa ambalo linazungumza Kiingereza, lakini ni Ufaransa, na wamekuja katika upande huu. Wengi wangedhani kwamba pengine ingekuwa katika mataifa ambayo yanazungumza lugha ya Kifaransa, lakini wamekuja katika taifa la Kiingereza. Afrika inashughulikia nini, na hapa mmeweza kunufaika vipi kufikia sasa, kwa kifupi? Asante sana. Kwa majina mimi naitwa John Amimo. Mimi ndio mkubwa wa programs katika shirika la Afrika. Afrika inamaanisha African Rural and Agricultural Credit Association. Watu wengi wanadhania sisi huwa tunapeana mikopo, lakini sisi kazi yetu ni kukusanya mabenki katika nchi za Afrika. Tuko na mabenki karibu
100 ambao wako chini ya Afrika. Kazi yetu ni katika sekta ya ukulima, na kwa ukulima sana sana tunaangalia mambo ya kifedha kwa mkulima mdogo. Hiyo ndio sababu Afrika ilianzishwa mnamo 1977. Tulianzishwa huko Ghana na shirika kuu la FAO, lakini 1981 tukakuja hapa Kenya, tukaweka ofisi yetu. Ofisi yetu iko hapo Kenya School of Monetary Studies. Naam, kwa hivi sasa kwa leo, mkutano wa leo, shughuli ya leo imekuwa ni kibiashara. Umezungumzia Afrika. Yes. Mumeweza kufaidika vipi, ama ni yapi ambayo mnamega kutokana na kikao hiki ama kongamano hili? Tumekuwa na uhusiano na nchi ya Faransa through hiyo wako na agency yao inaitwa French Development Agency. Hiyo ndio agency ambayo inaangalia mambo ya ukulima. Afrika tumekuwa tukifanya nao kazi miaka zote, na saa hii katika huu mkutano ile maana tuko hapa ni kwamba tunaangalia vile tunaweza saidia wakulima wadogo katika nchi za Afrika, sana sana through hizi benki za umma. Benki za umma ama Kiingereza tunaita public development banks. Unajua wakulima huteseka sana wakitaka kupata mkopo katika hizi banki za kibinafsi, lakini sisi Afrika wakati huu tumesema hata hizi banki za umma pia ziko na nafasi na ziko na mikopo ambazo ziko na riba ambayo inaweza kuangalia ile mkulima mdogo. Kwa hivyo yetu tu ni kupaza hiyo sauti, kuongeza tu hiyo sauti, kuambia manchi kwamba Afrika iko hapa na tuko na members wetu ambao ni benki za umma, na wamesema kwamba wataongeza capital ama fedha kwa wakulima wadogo Afrika. Hiyo ndio maana tumekuwa hapa leo, na tumekuwa tukisiana na AFD, na tuko na session yetu na tunawakaribisha musikie zaidi vile sisi Afrika na serikali ya France tunataka kusaidia wakulima wa Afrika. Asante. Bila shaka hapa ambapo umetukaribisha kuhusiana na hela, natumai kwamba mtazamaji pia swala la hela limemsisimua zaidi. Kwa hivyo tutaweza kukaribia bila shaka tuweze kuhudhuria, tuone ni yapi ambayo hatimaye yatakuwa yameweza kujiri. Kwa hivyo kwa haraka tu nilivyoweza kufahamisha ni kwamba saa 8 itakuwa ni mjadala ama mdahalo kuhusiana na masala ya michezo. Yule ambaye anatarajiwa ni rais wa CAF, shirikisho la kandanda barani Afrika, ataweza kuwa hapa. Hili lina uzito sana kwa Afrika, hili lina uzito sana kwa Kenya, hili lina uzito sana kwa mataifa ya Uganda na Tanzania. Manake mwaka ujao Kenya itakuwa inaweza na mataifa jirani Uganda na Tanzania yatakuwa yanaandaa ngarange ya fainali za kombe la bara Afrika. Kumbuka kwamba kombe hilo mdhamini mkuu ni Total Energies. Total Energies, kampuni hiyo ni ya Kifaransa. Kwa hivyo hii inaelezea ni kwa nini swala ama mjadala wa michezo barani Afrika itakuwa na umuhimu sana, manake kampuni hiyo ya Ufaransa pamoja na mashirika mengine yamekuwa na kipaumbele kuweza kushinikiza ama kuunga mkono masuala ya michezo. Rais William Ruto anatarajiwa kufunga kongamano rasmi siku ya kwanza mwendo wa baadaye jioni, na vile vile kutakuwa na dhifa ya jioni kwa wageni ambao watakuwa waweza kufika hapa. Tunazungumzia zaidi ya wageni wa kibiashara ama viongozi ambao wanasimamia masuala ya biashara 1500 na zaidi. Tumeweza kueleza kwamba zaidi ya wageni marais 30 hivi wanatarajiwa. Kwa hivyo itakuwa ni dhifa ya kukata na shoka bila shaka katika ikulu ya Nairobi. Kwa hivyo baada ya rais kufunga kongamano la siku ya kwanza, ataweza kuwa anawaandalia wageni wake dhifa ya kukata na shoka. Kwa mengi zaidi tutaweza kuzungumza katika taarifa zetu zinazojiri. Kwa hivyo sina mengi zaidi kutoka hapa katika chuo kikuu cha Nairobi. Jina langu ni Duncan Haemba, kwako studio B Eva. Naam, asante sana Duncan Haemba. Bila shaka mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu akiwa amekita kambi katika jumba la kimataifa la mikutano KICC hapa jijini Nairobi, ambapo kongamano hili la Afrika linaendelea. Na basi mtazamaji, kama alivyoeleza, basi hapo baadaye mtazamaji, anayetarajiwa pia ni rais wa Misri ambaye ni El-Sisi. Mtazamaji, kumbuka kwamba kongamano hili linalenga kupalilia mawasiliano ya maelewano ya kidiplomasia kati ya mataifa na mataifa, ili kuhakikisha ya kwamba ustawi wa ukuzaji wa uchumi katika bara la Afrika unaendelezwa kwa